Sasa mimi sisimu chochote. Acha mimi niende nyumbani, nitajua nitafanya nini. Sikia, tushafika nyumbani. Sawa? Tumefika nyumbani. Sasa chagua mwenyewe. Nikakufinyie ndani au nikufinyie hapa hapa nje kila mtu. Unajua mjomba, sasa ushakuwa mtu mzima. Mimi naelewa. Sema nikikufuatilia sana utaniumiza akili. Asa mjomba, baya gani mimi niloongea pale mjomba wangu? Au ndo unachukulia poa tena ile baruza nini? Sikia. Afisa kama umelogwa hivi. Hujalogwa kisa hata kidogo. Ni wewe kuna moshi unakupanda kichwani, unaifanya umekuwa. Bwana sikia, mimi moshi nakula. Sio nakula, tunauwia. Yaani niko nakula moshi mimi mpaka kijijini wakaniita Mungu moshi. Nikikaa hivi juani hivi nikaa hivi, moshi unatoka kwa zingine ambazo haziruhusiwi. Bwana, mimi nakufinya wewe. Nakukanda wewe. Leo. Alafu, yani nataka nikuambie kitu. Yaani kitu nitakachokufinya wewe leo mpaka majirani watajua leo bado amefinywa. Yaani kufinya. Ankalisha mo. Baba mimi. Vipi hapo sasa? Problem nini? Hapa mwanangu mwenyewe mmondo pandu pogo haya. Ndo wale mwanangu anasema shuku langu sio watengwa mamwisha mbwa. Si unajua tena mazingira ya mzee huyo. Umri ushaenda, basi jambo dogo nalichukulia kuwa kubwa. Mdembwe huyu mzee wa zamani. Ndio kama hivyo tena kishanuka. Tumetoka kwa mtaalamu kwa bondeni kwa gangeli kule. Nimemtibua mjomba. Wewe, bora ulivyokuja baba. Huyu si ndo ndugu yako? Sasa sikia, mimi nataka heshima. Mimi nataka heshima. Huyu anajikuta chizi. Anayekuta zimempanda. Yaani mwanda wazimu. Huyu wakuntia aibu mimi kwa mtaalamu. Kwenye vikao vya nyumbani mimi wakuntia mimi kunguru, mimi bundi baba. Mimi ni bundi tena nanuka na tisha. Sasa mimi namfinya huyu. Mwambie nataka heshima yangu. Sawa? Odi. Odi. Karibu. Oh, dada huyo. Vipi kakangu? Safi. Za hapa nyumbani. Salama tu, sio wewe. Mimi niko kwa shikamo. Marada. Vipi wifi yangu unamkuta? Hapana. Wifi yako amerejea tena msibani. Msibani? Ndio. Wakati amepita nyumbani, umemwambia arudi kwa ajili ya mtoto msibani anasumbua. Iweje tena amerudi msibani? Kweli dada unachokisema. Kipindi ambacho tunarejea hapa nyumbani kutokea msibani, kuna wazo alinipa. Kwa nikalifikiria lile wazo nikaliona lina tija sana. Kwa nimeamua kumruhusu arejee tena msibani kuepusha maneno ya ndugu. Hilo nalo neno. Maana alivyopita nyumbani nilimjuza hilo swala. Kwa sababu nyote mmerudi, hamwepo msibani. Msiba sio wa jirani au mtu tu binafsi, ni msiba wa mtu. Alafu istoshe nyinyi wote mmerudi nyumbani. Huko msibani anawakilisha nani? Lakini kipindi wifi ipo msibani na wewe hapa mazingira ya nyumbani, sidhani kama unaweza kutoka hapa ukaenda msibani kule. Yapaswa wewe upikiwe hapa ule. Sasa kwa nini Hajira asingekuwa nyumbani angekusaidia hizo kazi? Dada, Hajira katoka kwa ajili ya kufuatilia masuala yake ya vyeti. Lakini kwa bahati mbaya wiki iliyopita ilishindikana. Kwa nimemruhusu tena kwa ajili ya kwenda kufuatilia haya masuala ya vyeti. Si unajua tena ndugu. Ni vizuri zaidi. Hilo nalo ninaongea. Kwa sababu yule kijana pia ana ndoto zake. Basi sawa kaka, sidhani naweza nikapoteza muda hapo kwa sababu wifi yangu haipo. Acha mimi niondoke.
Sawa dada, karibu sana. Sawa kakaangu. Haya. Kana huko mkae unafanya lakini mwambie jomba ndo heshima yake. Asipenipe heshima yangu nachukua kwa nguvu yani kabisa yani. Afu sogelea. Amwaminiki nye. Sogea huko. Sasa mbona kama hivyo Sela? Na kati mimi nishakupangilia tukiwepo mazingira mtaani kama hivi, respect inatakiwa itawale. Wewe tena unaharibu hapa mtaani afu ukitoka nje tena unaharibu. Mbona kama hivyo au unanipinga sasa hivi ya chuzi? Mimi nakupinga wapi mwanangu Kipunje? Sema mjomba wako anaenda longe. Sema nini ankali? Wewe tusamee bana. Si wenyewe unaelewa, si vijana on time moja tunateleza. Alafu tukiteleza kama hivyo tunatoka turekebishe. Kwa hiyo tusamee. Upo kwenye baruza mjomba. Unajua haipingwi. Kankili mjomba. Bonabu. Chenele. Upo kwenye hivi. Mimi nakukubali mjomba wangu. Itikeni. Basi shega ankali, ngoja si tucheze basi nitamuelekeza tukiwa hivi. Sawa. Sema nini? Mtu mmoja tembea ukiwa wima, ukiwa unatembea umeinama hivi kipita kwa machizi au kama. Nazi zinashuka chini. Yaani huyu zinampanda wewe kushuka. Sawa. Nikuelewa. Sikiza mjomba. Haya mazagari yakiisha. Rudi kwa shangazi kakumisi. Umeona? Baruza. Wewe mimi nakumudu. Yaani nakumudu vizuri baba. Yaani nakukamata na kufinya yaani nakunyunguruka. Wewe usinione hivi. Hizi jimu hizi kipindi hicho napiga. Baruza. Utaukwa. Melissa, nimefurahishwa sana kuniletea yule kijana nilipomwona. Lakini kuna jambo limetokea sijakufahamisha. Kuna msukule wangu mmoja umepotea kwa sababu ya uzembe wa Kiepe. Kwa hiyo maana kukuambia uniletee yule kijana, nilikuwa nahitaji mchanga wa nyayo zake. Ila nimeshafahamu aliofanya tatizo hili, nishamjua ni nani. Ni yule mzee asiotajwa. Naona ananifuatilia sana kwa mambo yangu. Hivyo nishamwambia Kiepe, kama hujapatikana msukule wangu, nitachokifanya nitakijua mimi. Kwanza nikupe pole. Pia ningeomba ungepunguza hasira kwanza. Maana huo msukule umesema amechukua yule mzee asiyetajwa. Sasa unadhani Kiepe anaweza kupambana na yule mzee? Kiepe ni mzembe kwa sababu nilimwachia hapa. Yeye ndo mlinzi wa hapa. Msukule wangu umepoteaje? Kama hujarudi, mimi nitamwambia nini mzee Manembo? Na kati ule msukule sisi ndo tunautegemea, mimi na yeye. Mama, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Wewe ungeangalia tu cha kufanya. Kuhusu Kiepe usimpe adhabu yoyote. Mimi ningeangalia tu tujue nini cha kufanya. Mimi niko bega kwa bega na wewe mpaka jambo lako litakapokuwa sawa. Hilo niachie mimi. Nimekuelewa. Mpaka nitapopata msukule wangu ndo nitajua nitafanya nini. Maana ulivyopotea msukule wangu, hakuna hata mtoto mmoja aliyokuja kuniambia. Zaidi ya mume wangu ndo alikuja kuniambia mimi msukule umepotea. Na anajua fika Kiepe kama mimi ndo nilomwachia madaraka hapa nyumbani. Haya mama. Sawa. Wewe nenda kaendelee na kazi zako. Na mimi natoka. Nilipokutubia pale mtaani kwako nikakuta umestay na ankali ile. Nikajua mwanangu umenirespect hujanipinga wala nini. Sasa nasogea pale tena nakuta unasomwa kesi beach boy. Alafu mimi nishakuelekeza kabisa kama mazingira mtaani nini respect iwepo. Ukitoka nje ndo tunafanya usela alafu umeenda tena kuleta dharau pale pale mtaani. Mwanangu Kipunje bwana. Oya, mimi kama panya. Si unajua. Nangata na kupoliza. Ila kama unavyomjua mjomba. Kweli mimi nimetoka pale mtaani mpaka kwa Kangali. Si unajua na mjomba. Kufika kule sasa mjomba akaongea na yule Kangali kuhusu mazingira bi sister. Unaelewa zile? Yule Kangali katambiaje? Inabidi tuvute nini? Tuvute subira.
Mimi nikauliza, nikamwambia sasa tunavuta vipi subira? Ina maana sitachukua hata mwaka mzima. Kama unavyomjua mjomba wako, kimewaka. Kanaanzishia kule kule ninavyokuambia, kwa Gangali. Mpaka tunarudi mtaani pale unavyovuta ile sekeseke lile. Tumelianzia huko babangu. Hapo ndo ulipofeli bwana. Wewe tatizo lako na mapepe. Wewe umeenda kwa Gangale pale ili mradi akusaidia afu tena unaleta mapepe mengi yani. Wewe ungetula ukasikilizia mganga anakupa spiri gani? Sasa unaleta mapepe tena maswali yanakuwa mengi boy. Sema tuachane na hayo. Mimi nimegumiana na mshamba mmoja hapo. Yule anamuita nani sijui, ana vidread hivi. Afu anapenda sana kuzurura. Alikuwa na kigenge chake hapo juu, sema sasa hivi kimefilisika nani sijui. Ya. Ile chenga bwaga. Huyo mshamba huyo. Huyo mshamba. Mimi mwenyewe kuna temu nilikutana naye. Si unajua? Nimetoka zangu hapa maskani. Naelekea zangu juu kutoka na mazingira yetu Weka akili sawa, si unajua? Nikakutana na ule mbogota. Nikamwambia wewe njoo hapa. Mbona msumbua nkali wangu? Mimi sijui nini, nikamwambia unamsumbua nkali wangu. Anamdeka percentage yenyewe kajelo. Alafu nazidi kumchanganya kichwa mzee, umri ushaenda yule. Atamuua. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu. Wewe tuingie zetu maskani. Nikakuchekesha kidosiko chako, ukacheza unapochezaga. Si unajua? Nikamlebulebu aliingia, alafu akatoka. Si unajua? Dakika mwisho anipangaje, oya, tutoke. Ile naeka mguu tu hivi, kachola kudadadake. Nikasema leo huyu mshamba kama ningefika naye maskani. Yaani mimi nikipiga huku, wewe unapiga huku. Ana bahati amechimba ule mshamba. Sasa kama wewe umemkosa bitch boy, mimi sijalembesha afu sijachekesha. Mimi nimekinda afu nikaponda. Si unajua zile bali. Kwangu mimi gloves za kupiga, padi za kupigwa. Nimekutana naye paanza kujilimbwasa eti kisa upo na mchumba anachukulia mitozi boy. Afu anachukulia sura ya mama bila kujua kwamba tuna sura za mama alafu roho ya baba, yani imechafuka, ishatoboka, ina viraka kibao kila kona. Oya, sijalembesha, nimemchekecha kajaa, nimempa left hook, hajakaa sawa, nimemshusha chini. Oya, anaenda kumpelekea bisibisi ya jicho. Yule Shomindo akapiga kelele, si unajua zile pale kwamba naua. Nikaona nitule, si unajua? Nikaona akishazidi zaidi ya watu wawili hapa na kwa ukame na kwa kesi tena hii hapa. Sema sijamwacha hivi hivi hapo kwenyewe, nimemzima na kitako cha bisibisi afu mimi nikacheza. Si unajua tena hapo wenyewe unyonge zambe na mfagilie nani boy. Kipunje huyo, mzee wa kula majicho ya watu tena. Hivyo ndo ninavyopenda mwanangu. Si unajua? Anapo kwenye baruza. Yaani tunabaruza kweli. Yaani sasa hivi kitu tunayemgusa, akisha tunazima. Anyanyuki. Ushanielewa? Sasa ndio. Zilo si ndo zifuli hapo kwenyewe, yani unyama boy. Kingilikanka. Zumbe yani kama jina la mkali. Hizo. Bunabu. Kinyamsela. Kole mpenzi wangu. Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikuulize. Bila shaka, unaweza ukaniuliza. Kuna binti mmoja anaitwa Melissa. Sijui utakuwa unamfahamu. Melissa. Vipi? Umeshaanza matamanio na huyo binti tena? Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Na hata kama ingekuwa hivyo, nisingekuja kukuuliza wewe. Ndio, namfahamu. Vipi? Nataka kujua background ya maisha yake. Background? Namaanisha historia ya maisha yake. Mbona sijaelewa, unajua tu. Mpenzi wangu, leo unanichanganya sana. Toka nafika hapa sikuelewi na maswali yako. Kwa nini unataka kujua hiyo historia ya hiyo Melissa? Kole. Nadhani wewe na Tangani ni marafiki. Lakini mimi pia na Mwalimu Shunda sio marafiki tu. Ni kama ndugu sasa. Huyo Melissa naye muulizia ni ana mahusiano na Mwalimu Shunda. Na ndio maana nataka kujua historia fupi ya maisha yake. Ngoja kwanza nicheke. Kumbe Mwalimu Shunda anatembea na Melissa. Ndio maana alikuwa anamzungusha rafiki yangu Tangani. Mara hili, mara lile. Kumbe sababu yote ni Melissa. Haya, makubwa. Ngoja mimi nione, maana karuka mkojo kaenda kanyaga kimisi. Unamaanisha nini kusema hivyo? Sina maana yoyote nyingine isipokuwa Melissa mama yake. Yaani namaanisha mama yake Melissa ni mwanga hapa kijijini. Yaani ni gwiji kijiji kizima hiki.
tunamuogopa yeye. Akikwambia kesho uamki kweli. Akikuita kwake ukafagie, usipoenda mchana utaenda usiku hata ukiwa umefumba macho. Sasa kama mama yake tu hivi, huyo binti itakuwaje? Vya kulisi vimezidi. Namuonea huruma sana Mwalimu Shunda. Yaani kayakanyaga. Sawa sawa na msemo wanaosema ng'ombe kafia nyuma ya ngoma. Yaani namuona kabisa kama sio zezeta ndongocha. Lile mimi acha kwanza nikisifia kichwa changu. Kweli hili sio pala. Hili ni tope la akili. Odi. Odi. Shemeji. Vipi? Salama. Karibu. Asante. Vipi shogangu Kipipi, nimemkuta? Kipipi ametoka. Si unajua kuna njia, sijui hata alipoelekea. Nimekuja kumuona, lakini pia nijua anaendeleaje. Kipipi mbona haumwi? Yaani anaendelea vizuri tu. Kama unakuja hapa, njoo tutembelee ndugu zako, lakini usije kwa sababu ya mgonjwa. Ni mzima kabisa. Haya bwana, nje na hilo kuna kilichonileta cha zaidi. Ni vyema kama ningemkuta mwenyewe, maana yeye ndio mwenye kuhisi. Mimi nadhani hata mimi unaweza ukaniambia kwa sababu na mimi si mume wake. Kwa hiyo unaweza ukaniambia tu. Ni kuhusu Shakila. Nilikuwa nataka nimuulize Kipipi. Imekuwaje mpaka anamfikiria Shakila kama anatoka na wewe? Na ile hali Shakila ndio mtu wa karibu alikuja kumsaidia. Shemeji, wewe amekwambia nani hizi habari? Ina maana Shakila amekwambia yeye mwenyewe? Mimi sijaongea na Shakila chochote. Hizi habari nimezipata hapa hapa kwenu. Wakati mlikuwa mnazungumza. Hata majirani zenu wamesikia. Sawa. Kweli ameamua kunivua nguo sasa. Sasa kama wewe umesikia hivyo au wengine nakuaje majirani wengine? Kwani aibu tena hii. Labda nikwambie kitu kimoja. Odo. Hizi za zamani wazee wetu kulikuwa na baridi sana. Mzee alikuwa yupo ndani. Alipotoka nje akamwona nyoka yupo mlangoni kwake. Yule nyoka kama amekosa nguvu. Kwa huruma yake yule nyoka akamchukua akamuingiza ndani ya koti. Nyoka baada ya kupata joto akawa anasikia haraka anajitikisa sasa kwamba kama anapata nguvu. Yule mzee akasema ngoja nimwangalie yule nyoka. Kitendo cha kufungua koti hivi, yule nyoka katoka kamgonga kwenye mkono. Ikabidi mzee amuulize, nimekusaidia, fadhila ndo hizi? Yaani malipo ambayo unanilipa mimi ni haya? Nyoka akamwambia umesahau kwani? Mimi ni nyoka, sina urafiki na binadamu. Kama ulinisaidia wewe, lakini mimi sina urafiki wa binadamu yoyote. Unamaanisha nini kusema hivi? Maana yangu, ukitoka hapa, hata kama utakutana na Kipipi, usimwambie chochote kuhusiana na swala hili. Kwa sababu moja, atakubadilikia kama nyoka alivyombadilikia yule mzee. Shemeji bwana, hujaacha tu mambo yako. Haya basi akija Kipipi utamwambia kama mimi nilikuja kumsalimia. Haya uwe na siku njema. Haya kwa heri. Haya sana. Hapa naanza kupata majibu ya maswali yangu. Ni lazima hapa kutakuwa na kitu. Kwani kitu gani hicho unachokihisi? Mwalimu Shunda alitoka, lakini wakati anarudi alikutana na mzee mmoja njiani. Kwa jinsi alivyokuwa ananielezea, yule mzee ana mandevu, lakini pia macho yake ni anawaka, yani anatisha kidogo. Akamwambia ainue unyayo wa mguu wake akanyage kwenye kiganja chake. Kwa Shunda alifanya hivyo? Hakufanya hivyo. Maana aliona kama analogwa mchana kweupe. Na hata kama ningekuwa ni mimi nisingeweza kufanya hivyo. Do, kweli ng'ombe wa maskini hazai. Huyo mzee naye ni maarufu sana hapa kijijini. Kwa mavazi yake na muonekano wake, unaweza kuhisi ni mtu mbaya, lakini ni mtu mzuri sana. Huenda kuna kitu alikiona kwa Mwalimu Shunda. Alikuwa anahitaji kumsaidia, ila yeye hakujua.
Mimi nadhani kuna umuhimu mkubwa wa kuzungumza na Shunda ili tujue tunampataje mzee. Hivi tukihitaji kumpata tutamuulizia kwa jina gani? Baba yangu, hapo kwenye jina ndo tatizo linapoanzia. Nikisema nikutajie tu jina lake, tunakuwa naye hapa sasa hivi. Yaani dakika chache, pap pap. Mimi cha kukushauri mpenzi wangu, nenda kaongee na Shunda muelewane. Mkielewana vizuri unitafute, mimi nitapeleka kwa ule mzee anapokaa. Ila sifiki. Nitawaonyesha tu pale, mnaenda wenyewe. Sawa. Mimi nadhani matili ulionilisha mpenzi wangu yamenishibisha. Sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kukusumbua. Naomba uende nyumbani, tutaonana kwa wakati mwingine. Mpenzi wangu jiwe. Ina maana leo uliniita tu ili ujue majibu ya maswali yako. Kweli? Hujanimisi? Tayari ameshanuna chakula na wangu. Tabasamu basi. Ndio umenuna. Basi sawa. Mimi naenda kuzungumza na Mwalimu Shunda. Kile kipindi unatupeleka kwa huyu mzee, tukiwa tunarudi, hatupitii sehemu nyingine yoyote. Tunanyosha moja kwa moja mpaka magetoni. Kale laha zetu. Hapo kidogo nimekuelewa. Ila tu usitoke nje ya ahadi. Kwani kuna zito? Yote hivi. Ninaenda. Umenipa nini mpaka nimezama? Sikufichi, sikutaka nikupende. Hivi kitu gani? Kiepe. Wewe unajua nakupenda sana. Na sitamani uniache uende mbali na mimi. Ndio maana napambana sana jua ile linaloendelea ili Biasmini asitoe maamuzi magumu juu yako. Alafu kuna muda nilikaa na Melissa. Niliongea naye kaina budi nikamwelezea kila kitu. Na akaahidi kabisa atakuwa upande wetu kukutetea ili Biasmini asitoe maamuzi magumu juu yako. Kwa ni jambo la kufurahia pia. Hapo tu siwa nisema umetisha. Tena umesimama kidedea mchuchumia kuhusu kunitetea mimi. Hapo tu Mungu akuongezee neema na siku za kuishi. Au yani kwa upande wangu wewe ni kitu kikubwa sana mimi umenionyesha. Umeona? Labda tu nikufahamishe kitu ambacho ulikuwa wewe ufahamu. Wewe kabla ya kuja hapa, mimi nilisimama kidedea, nikakaa nikapiga manyanga, tengeneza matunguri. Tayari nikajua hii amri ikanionyesha kabisa fungu lako linakuja. Kwa kutoka unakuja hapa mimi najua tayari mimi ni fungu lako, wewe ni fungu langu. Acha uongo. Wewe ulijuaje kama nitafika huko? Kanako kabishi kasiwa. Mimi nilijua siko nimeshafanya utafiti tayari na kupiga matunguri manyanga. La muli. Umeona kwa nikajua kweli. Unafika mimi ingekuwa natongoza kirahisi. Singekuta tayari mimi nimeshatembea na Melissa. Lakini ndio umenikuta ndo kwanza mtoto bado mwali. Alikuchukulia kama kaka ndo maana. Kama kaka. Tuachane nayo. Unajua mida fulani hivi nilikuwa katika tembezi zangu huko nafanya utafiti. Wewe atakutana na watu wanapiga story labda wameona hata kiumbe cha ajabu kinatembea. Umeona? Hata mimi napita huko nikaona kimsukuri ambacho kimepotea. Lakini hizo story kuhusu hata msukuri sijakuta huko mtaani. Yaani kumenuna tu. Labda tu nimekutana na jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Bwaga na Kamwanya. Tumepiga story 2-3. Nilikuwa kutembea kutafuta mimi. Kanimeferi huo mchakato. Kwa sijaja kwa kamsukule mpaka sasa hivi kana hali gani? Maskini wa Mungu. Yepe. Mwe. Kamba doka na nita kuna nini tembesha kuja. Nimekuita hapa kijana wangu. Tukiachilia mbali, mimi ni baba, wewe ni mtoto. Nataka tuzungumze kiume. Kipenzi changu Biasmini ana hasira sana kipindi hiki. Na hizo hasira nilizosababisha ni mimi hapa. Kwa sababu nilimweleza kila kitu kuhusiana na ile swala la upoteaji wa msukule.
lakini nikakaa nikaona sijafanya fair. Kwa hiyo nikaenda kwa Yasmini nikaongea naye nikakukingia wewe kifua. Lakini naona wewe akili zako bado haziko sawa. Yaani mimi nakupambania alafu bado naona unaendelea kukaa na Siwa. Vile vile mnapiga story. Hivyo uko sawa sawa kweli? Sasa basi. Kaa naye mbali mtoto. Kwa sababu hivi unafikiri Yasmini akikukuta vile kuna picha gani ataijenga? Mganga mpaka mwenye malengo aweza kala panya mwenye mimba. Na ndo maskini aliyogundua mkono ukiwasha ndo anapata hela. Mganga na mama nirudi kwenye lile wazo lilonipa lile. Maana nimeskoti nikaona mbona watu sasa wanakuja kuniona michi hizi. Mkulanga yeye nzima sinaenda kukumbuka. Elimu yangu ile yote niliyosoma MM kwa ile yote inaenda kovyo na maji. Nikaona unipe ile dawa ili nikienda kuomba hela waweze kunipa. Kwa hiyo leo ndo umeamini maneno yangu? Nimeamini na ndo maana nimekuja. Sawa, kwa kuwa umejitambua na umerudi tena hapa, nitakusaidia ili ukienda kwa watu ukiomba pesa upewe. Ila kauli yako ndio itakayokusaidia ili upate pesa. Ukiongea kauli nzuri watu watakupatia pesa. Ila ukiongea kauli mbaya hautopewa. Haya sawa, nimekuelewa. Hili jambo nahisi litakaa kwenye mstari hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Alafu kingine mganga, tukiachana na swala tulozungumza na swala jingine, naomba nikupatie. Kuna mtu anataka kufocus kwenye intro life me. Anataka kuingilia maisha yangu. Anataka kuniona kwamba mimi sifai. Huyo mtu mimi nilikuwa nataka kumfanyia kitu cha ajabu. Ngoja nichague umfanye nini. Nataka umfanye awe chizi au afe. Hata kama asipokufa, kila hata kijiguse hivi unyayo wake asikia harufu ya maumivu yangu mimi bwaka. Kumbe wewe akili huna Mtu umemfuata mwenyewe umeenda kumchokoza mpaka akakutoa alama hiyo kwenye jicho. Alafu unaniambia nikupe dawa uende kumfanya awe chizi au nimuue. Sasa kwa kuwa umeshindwa kujitambua, nilikuahidi kwamba ile jambo la mwanzo uliniambia nitakusaidia. Lakini kutokana na hilo uliloniambia, sitokusaidia kitu chochote. Na naomba unyenyue miguu yako urudi ulipotoka. Au tuahirishe kumuua au kufanya kitu kingine. Najua nitamalizana naye vipi. Fanye hii nyingine iliyoko hapa sasa hivi nakuelezea la nyuma. Si ndo atakumaliza kabisa wewe? Au nao unataka kutengeneza wewe msukule? Kukutengeneza ukiwa msukule atakayeilinda nani hapa? Kuwa makini. Lakini mimi niseme hapo baba mdogo, nitoe tu shukrani za dhati kutoka kwenye moyo wangu na nafsi. Umeona? Kama umeamua kunikingia kifua, ni jambo zuri, umeona? Endelea kukinga hivyo kifua, maana siku nyingine unaweza ukakinga hata kingine chochote kile ikawa faraja kwenye familia. Umeona? Alafu sema tu kwa sababu hapa kijijini kwetu ndio hivyo tena hapa Mkulanga. Unajua baba mkubwa wewe kama maisha kina vizuri. Ni handsome. Bonge ya beautiful kabisa. Kumbe kweli wewe chenga. Anyway, tuachane nayo. Kuwa makini kama nilivyokuelekeza. Sasa ule wako uendelee kujichanganya. Mimi simu. Sawa. Sikuwa makini kujichanganya, mimi simu. Wewe simu au hobi? Nge kabisa kata wenge mimi naonekane na roho mbaya. Yaani siamini kitu ambacho kinaendelea hapa. Haya, mimi nifanye kitu gani? Labda muhisi niko sawa. Kila nalolifanya kwangu naonekana wa ajabu. Shile kesho shile endelea. Yaani mleo nichanganye nene getentu bwane. Yaani ni wakunifanyia vitu vya hivyo hata sikutegemea kiwa kabisa. Kwani kuna nini tena jamani? Una sasa hadi naanza kukurusha lawama ubavu wangu. Haya nikananichanganya kaba mdogo. Eti kananiita kananiambia eti
mara mnavokaa karibu karibu, Yasmini kumbuka bado umemkosea, kokosa linaongezeka. Lakini ukifikiria ni kweli. Wewe angalia tu kipindi kile Yasmini hatujamkosea chochote. Akitukuta tumekaa pamoja, mnanijadili sijui hivi na hivi. Sasa hivi tumefanya kosa. Hata tuchukulia aje akitukuta tumekaa pamoja. Hasira ndo zinazidi. Ngoja kwanza, ngoja wewe. Kwa hiyo kama unataka kuniambia huko upande wa kaba mdogo, si ndio? Unakakiingia ubavu na kifua. Mimi najua wewe ni nongo tu inaendelea kana wivu na sisi. Kama shangazi yako. Kepe, mimi nakuomba niingie ndani. Maana hapo tuje tukagombana bure, bora niepushe shetani. Familia. Sikuangalia. Nakaambia familia, hata akasemi kapo imenoga, au labda ningekaambia tu baby halo, kakajibu na rege. It's me again, Mr. Burudani. How are you, Zinja Stropas? Ongea shida yako na kusikiliza, maana na watu wengi wako atibia. Una shida gani? Ukajikuta mganga. Asa, unaonaje tufanye lile jambo alilolikataa mganga? Maana najua wewe ukikaa karibu na mwizi naona kwa mwizi. Karibu na chakubembe na kwa chakubembe. Kwa bado upo karibu na mganga, basi hata dawa unazo. Unajua kanipa ile dawa alokata kunipa mganga. Mimi nikamnyunyuzia yule hawe chizi. Dawa gani? Sasa ushaanza kuingia kwenye mfumo na wewe. Nataka unipe ile dawa ya kumlogo yule mwamba awe chizi. Yaani umeona mganga wangu amekudharau na ameshindwa kukusaidia. Mimi nitaweza? Wewe uliona wapi chizi anamloga chizi mwenzie? Nani chizi? Unajiona mzima? Hebu toka hapa. Toka! Mambo yameanza kuwashinda. Ukaa vizuri. Mama hapa Kilingeni, narudi kwenu. Naona kabisa amebeba vilago. Amebeba vilago vyangu na ambawe. Manyanyaso sumu kwangu bora nitimue. Ndio rafiki zangu. Don't leave me alone, my Lord. Help me. Because today is a bad day to me. Sijui yule mzee alikuwa na maana gani, au umeona kitu gani kwangu. Bila shaka nahisi alihitaji kuniloga, kwa kuniambia mimi ninyanyue mguu wangu wa kuume nikanyage katika kiganja chake cha mkono. Hii ni mbaya sana. Nitetee Mungu wangu, peke yangu siwezi. Hii ni mizimu ya babu zangu huko Magoroto, Babu Sebai. Pia nisimamieni katika hili. Peke yangu siwezi. Myself, I am nothing without God. My Lord, help me. Mlipo nyinyi, mimi ndo nilipotoka, na nilishawaahidi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega kwa kila mtakachokifanya. Nyinyi mkipanga, mimi napangua.
hatujaimaliza. Kuna vitu chini uvungwe tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima. Yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana